usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Imani yangu mzima afya, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Chat TV, tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, siku yako nzuri kabisa ya Jumatano. Moja ya magazeti ambayo tunayo siku nzuri kabisa leo ni gazeti la Nipashe. Upande wa michezo unakutana na habari zifuatazo: PSG bila Mbappe robo finali UEFA, ambapo klabu ya PSG inaingia kwenye robo finali ya klabu bingwa bila kuwepo na mchezaji wake mahiri kabisa Mbappe. Ukisoma zaidi unaambia Yanga yampandisha rasmi ndege Emery, kwamba Emery ambaye alikuwa kocha wa Yanga ameondoka rasmi. Benchi la ufundi kufumuliwa, Flujim atajwa, wachezaji waoga noti. Hasa hii habari inaongelea kwamba benchi la ufundi la Yanga litafumuliwa na kuundwa upya, ambapo kocha Puji ambaye ashaifundisha baadhi ya klabu mbalimbali hapa Tanzania atachukua nafasi ya Emery. Magufuli uwanja taifa sasa wa Mkapa, ambapo siku ya jana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli amethibitisha kwamba uwanja wa taifa utaitwa uwanja wa Mkapa. Ukija kwenye zako uzuri kabisa la Mtanzania michezo, unakutana kwamba Wema kakata kiu ya mashabiki, ambapo Wema Sepetu kaachia tamthili yake ambayo itakuwa inarushwa kwenye moja ya kingamuzi ambacho siwezi kukitaja hapa. JPM abariki uwanja wa taifa kuwa Mkapa, ambapo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethibitisha kwamba uwanja wa taifa kwa sasa utaitwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mbeya City Mbao kuanza kupigania uhai leo, ambapo Mbeya City na Mbao itacheza mechi ya mchujo ili kupata moja ya timu ambayo ni itaendelea pale ligi kuu. Hasa ukija kwenye zako uzuri kabisa la Jamvi la Habari sehemu ya michezo, unakuta kwamba bondia Mike Tyson anajifua kurudi ulingoni. Hasa hizi ni habari ambazo zilianza kusambaa zamani kwamba Tyson au Michael Tyson ana mpango kurudi kwenye ndondi tena. Hasa na imani siku si chache basi atakuwa tayari kwenye ulingo wa ndondi pale. United bado wanahitaji saini ya Grealish wa Aston Villa. JPM uwanja wa taifa uitwe uwanja wa Mkapa, naambiwa alikuwa shabiki wa Yanga, kwamba rais Magufuli amesema uwanja wa taifa kwa sasa utaitwa uwanja wa Mkapa. Wachezaji wote Simba wako salama, wanasubiri Agosti 2. Wachezaji wa Simba wako safi kiafya na wanajiandaa kwa ajili ya mechi ya finali ya FA dhidi ya Namungo. Aliyefanikisha usajili wa Samata atupiwa vilago, ambapo moja ya viongozi wa Aston Villa amefukuzwa pale Aston Villa, na hii ni kwamba kuna makosa kidogo aliyafanya kwenye swala zima la usajili, lakini sio kuhusiana na Samata, ni usajili mwingine kabisa. Hasa ukija kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Jiji michezo, unakutana kwamba FIFA yamfungia miaka 10 rais wa Guinea Bissau. Kwa hiyo hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Jiji. Pia sehemu ya kubwa kabisa gazeti hii unakutana na habari kwamba rasmi uwanja wa taifa kuitwa uwanja wa Mkapa, kitu ambacho alikithibitisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM. Simba Sport Club kumbe haitani FA Cup. Unaambiwa Simba Sport Club haibagui chochote na mpaka sasa imewekeza nguvu kubwa kabisa kuhakikisha kwamba inachukua kombe la FA. Hasa ukija kwenye zako uzuri kabisa la Mwanaspoti sehemu ya nyuma, unakutana baadhi kwamba tetesi za mastaa majuu, Dortmund waitilia ngumu Man United kwa Jadon Sancho. Unaambiwa Dortmund wanamkazia pale Man U ili kumwachia mchezaji Sancho. Ukija sehemu kubwa kabisa gazeti hili, unakutana upinzani, Klopp amwamsha Sir Alex Ferguson usiku kisa ubingwa, lakini Alex Ferguson yeye amemsamehe. Unaambiwa kocha wa Liverpool alimpigia Sir Alex Ferguson saa 9 usiku ili kwamba kumpa taarifa kwamba wao wamechukua ubingwa. Ukija kwenye zako uzuri kabisa la Mwanaspoti sehemu ya mbele, gazeti hili limepambwa na habari zifuatazo: vigezo kocha mpya Yanga, kigogo TFF atia neno Julie naye amtaja huyu, Shungu afichua makali ya Papii Mukoko. Hii ni habari kutoka nini pale Jangwani. Mbao FC Mbeya ni hukumu playoff mechi inayochezwa leo. Surprise 7 za Bamba VPL kwa heli Mkapa. Kishindo cha Simba si mchezo. Hii ni habari kuhusiana nini na klabu ya Simba, ambapo Simba wamejipanga kweli kweli kujiandaa na mechi yao dhidi ya Namungo. Ukija kwenye zako uzuri kabisa la Dimba, uwanja wa taifa sasa rasmi kuitwa Mkapa. Hii ni habari kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Dimba.
Kia sehemu ya juu kabisa wanakutana Plujin Shungu wagongana Yanga. Wote waahidi kurudisha ubingwa Jangwani. Hii ni habari pale Jangwani mpo. Mpaka sasa klabu ya Yanga inatafuta kocha kuchukua nafasi ya Emad. Pia kuna habari kwamba winga Mgana atibua dili la Morrison Simba. Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako zuri kabisa na Dimba. Ukija sehemu za chini chini hapa unakutana habari kama majembe ya Simba yaanza kuwasili. Kocha Yanga Sport Club alaaniwa kila kona. Mbeya City yatangaza vita mpya. Halkane apelekwa Man United. Ukija sehemu za pembeni kabisa na kama Anti Zekeli ajiweka kando na starehe. Mkwasa anawa mikono Yanga. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Championi unakutana habari zifuatazo. Simba yataja sababu inayowapa ubingwa FA. Kuelekea kombe la FA Simba amefunguka kuhusiana na siri ambayo itawapa ubingwa. Shishimbi abakiza salbena nane tu Yanga. Uongozi wafunguka jinsi wanavyopambana kumbakisha. Ukija sehemu ya juu kabisa unakutana kama Lutanga tayari nimesaini Yanga. Kiungo mkabaji machachari kabisa kutoka pale nchini Rwanda amesaini Yanga. Ataja siku ya kuja. Aeleza alivyopewa mkataba. Simba Sport Club yawazidi Yanga usajili wa makambo. Pujini aibuka afungukia kurejea Yanga. Magufuli abadili rasmi jina la uwanja wa taifa. Asante, pia tunakuomba usisahau kusubscribe na kulike.